Non, moi aussi, les autres coups au web. Léo, ce quoi, Léo, il est un peu rien, je suis Zimana, Zaza, tout à Bida Hussein. Zima, mon gonimo, à Zadzi, à qui politique, à quoi, à diaspora, à quoi, à quoi, à Sotani, au Marseille. J'ai dit, Zamba, on est Jihundo, on est Comor, on est Kouani Djabal. Atamani, Léo, il a dit, il est Zimbabwe. On est Zimbabwe, on est Hamoutaswan. Zimbabwe wa zenda yuko Marseille wakati wa hele fujumbi haku asatana ni hamwe ya enzi ya mwishimi wa zali asumani vanu hususi asizi, husu hata ekoferansa mabayet mbeza juhudi azifanya haku haku ili ushangiri ya enzinu na banya jihundra wa vanu henamna ya haja engeje uwe wasuji wani komoro salamu alaikum salamu alaikum haramatubwa habarakatu hutu kufuwa hanyu harume komori kamili Randingazija, hata Mali, hata Nzuani, hata Maori. Mimi mi ujipresenta harumuze Facebook zangu kumkua mimi mide mzate wa heko mwaka mimi. Alafu wakati ya heze asisi za tolwa za Kahamba, riere wazuhu la Faransa. Alafu anru waka Marseille, waziharaya, ukanti, rihadisi, rizidunge, rifanyo mpango, rijuhili rijoka uwasuili. Alafu mimi tinitila lati fikiri, tuonoke fikira yonjema, yu imamuazali athmania hii fikiri, yonjema, ngebi hiyo riunge mhono, risaidia, beka hii waswili ya buwa na hatu, wajoka na vinjema, wakina dhati njema na vinjema, intika ngejo rekebishia. Alafu, tinitita hema thama na Marseille, rifanyezi asisi ula Marseille, waniharazizi ya onti pia, Shan jakubali holiho mimbu wa komba mimbu mdumshe portisien ya longtemps c'est pas aujourd'hui alafu tuno kaya kairini wana dunga banu nikazo mdune di hata banga jo waswili tende tende ti wono saidi mshangama tidunga na mina ye rirenge magari ya hatu riata mafura rende avinyo rende kaona na hivyo pia ranzipari denkerkel havre pia kaona na avinyo Rikau fanyazi asisi avinyo. Basi Marseille waharazi asisi za hanti wahula. Shari panga rende avinyo dihura kwa hanti si asisi. Mimi dinatahe magara kwa uyatu mafura na mina saidi mshanga marinde hiho avinyo. Ikawa jabije ya kauni kwa wanru wa hanti si asisi faranta. Ebije yo sisi karja ibono fisi. Surtunda mi, nuanunarenga Marseille karja ibono fisi ebije yo. Chebi jaka urumi shiha ya hangu na mina saidi mshanga mai na pesa. Rendi hata wanruaka urengwa wa jeiho. Rini kwa nruwa ili Marseille. Alafanruwa ili rani kwa u Marseille. Jamri hakande amina saidi mshanga mai paskesi lera kantenti Marseille. Rijari unruwa viri mvanti wala nruaka uremezi la asisi. Ndwa bonifisie ze bie hizo waja harma ze asisi munga zija. Alafu nja dekuraje. Nja dekuraje. Si continue kumba, efrandumi ya kaurewa, tili bibia ya hangu, tija tika harumwe frandumu, mkaulu nanyo tibia, ukatika hondeze mbia batimana na mina nyi harumwe frandumu. Tija frandumu inhisa, tipashia tende, tende nga miharumwe kumba tujuhu nja iransi. Hata uwana nyasi, wajuha basa, wakontro azali, bahari mfanyo jangu. Kwa amba kwa boka wawo kwa jakudari. Alafumi imi mide mzima. Madame Ali ya Useino mjini koni. Na Marseille. Marseille mumparwa mide mzei. Hakawa mduwa njua osha nyinyi huno wenji kwa tunjua. Wanadunge kwa mba samba mpaka. Ngarudu hata harjogu wa sulisha. Bata umu iso tifanya video. E video hii istambe zo harumole mengu kamili, wanruna wahundra waka unistone, kwa tinabeya na idadi wanru waka unishili, waka unishile video yangu. Halafutende hata zano wana haba pia, harume video hiyo, ndi zilipari ya nuwa basa, bahate mzaje na mvumbuwa, ijengunru ya kafaru watu, di ajahulu mzaje, wahinga zijale o, na izo pia tizamba, avan, raza mungu izo zijaja. Halafu, leo tija haruma, Eze ya feri za hima debite. Rijeri itilibibia hangu tena. Nja saidi wabie ni mru. Nja paru saidi wabie ni mru. Tija. Haka izo mgoza hatu tontipia. Tija tika wone haharuma ze mbiyo za hima debite. Tudinga mjo kabano hatareze voti za hima meru. Nitimizira ntibire nsa. Ala
afumi imi harme kampanya ya Imam Azali tika harme za Radio Galère, Radio Gazelle harme mabunjulu ya kina mna kafanisha Marseille toujours wa kumbayonzi wanuwa radio wanuzi samba kama jamami eka Azali hindi hata hawasili ego jofanya logo hindi ego jofanya logo hindi ego jofanya logo hindi ego jofanya logo hindi ego jofanya Almuradi hani na zaduka huidunga ureshe lehe. Zila duro wadua ritashia zora nguhale, utizie, utidekuraje. Nekezo nizondua ritashie neho. Vangu timuambia oti, wambia ukaya. Na mtulilie beka Imam Azali hende hawaswili. Basi gala na kazomdu, nubahanunjo kazomdu, hata ni mwondia nizetua sana. Tijanga minefikira ilanga mwondoni yoti hale, tishia Jacques Lavande. Hamba kaya haringu juso haufanya shama sha despora positifo. Ala familia kaya shama isho kashina ujao ndelea batina madamu abida. Mana madamu abida huu ndi ya panga shama rangu gale ya heye kutahe za interzatu sandure nisho faranti. Ya boi mdua ladhumu tsa madamu abida. Jaki hasimarse ya janta hari kena komba nzima liwane komba nzima. Tamba dako. Eka komba ya uwanili ya o wananyasi zentorezatu pomori ngamjuje jarsa nyana mina Jacques Lavande rifanya makatiba rimore yani harume guvurne makabili kabati servisi ratube he makatiba ya hatu ya ukaya ngaranjo ripulwa zebie ya ukaya ngaranjo ripulwa la diwani ya ukaya ngaranjo dojo voti faransa ya ukaya ngaranjo chanzo za consula Marseille ya ukaya angaranjo ikaribi hamba kafta si hatu nirifanyiwa, rifanyiwa. Ya ukaya ya ministri wa hatu umogo onze ya dori tunda ya rujuleze haliza hatu. Zoto ntipia ridai harume makatiba yao. Makatiba yao mni kwa nyo ntipia. Hate ya kahumnikani, hajipurzante na ayo. Haina mzima kahumnikale katiba, rika humona haruma ye fasbu. Ranjo siku yona leonga sana mezisi tamu mfuka. Kabacha pali yona reponsi. Si reponsi ya ukaya ripulwa zebiye. Si reponsi ya ukaya ripulwa la diwani. Si reponsi ya ukinu. Hata ya konsula Marseille kabacha mwa reponsi. Alafu mimi mzadzi abida leo tijuha tija. Tija nje nshangirie zefutizahi madepite mima mero. Alafu haina biro nare mamlangoni njiye. Ni uzise zila dokima zatu rabeha ekandizo gamjo risaidia hau ekatindizo kamna risaidia basi haina ishale dina la madamu abida Marseille ngutso amba enza hoba miti huchi hata onti pia tina haba mzima tundreseve tina haba mzima ndreseve kamjandreseve nyonti pia hata sejuru ya hangu tika na mezmi tisatifanya mezmi iliwanusu hautondo mbio hautonjano lawa kabati mzima ya ndasevi hata jaundelewa na yema ni ya wakati ula prezida Azali na tahaze drua zuzo ntipia zakiri dawa kaya humuambie guvernema ya hango haina mahala ninjo nda tene tire memlango wanikubalie izo njo utaha tika ukubaliwa gamushukuriyo harume politiki na kafanya pia huni hutoa fungu lito chashu sonu mwamu haka leondolwe na sheo leondolwe ni haka ya mimu anadamu amba mbo zikubaliwa ni mimu anadamu watuania njapa ruhudunga njenu humilo mlago juha huni humemba hindu humemba hindu ya prive ya hangu shametu balo mchele wa huwa na maishio wanze tijatu humilia shale uti shangaya halisi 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 Imam Azali leo tishanga halisi halisi. Da, Azali na kwa humona jana, na kwa umwishi ya jana, tinduwa ni mwona uleo, tinduwa ni mwishi ya uleo. Ekatisha mruha uvumbu wanro, Imam Azali. Miujigyo ruhangu hapa, ekatisha mruha uvumbu wana, imusikite ruhangu. Shani tijinifanyeji. Shanjaba nafasi yekomba ya Marseille. Tenanga muhambi yo msubuti muhambi yezo vanuka ya njaba na fasa arume kumba Marseille bambile mwena mshe mzima na jitole ya na kaukaha arumaze imidia na mina ore rirana lewe shawo ntipi ya leo joji prezantuka ya banu sisi
si serse vanu si mo vansi wala pia wanafiki na mjosukutu mhambie ka pia wanafiki hakaika ngundu ngwano kwamba ekadoto mduno of the roja za dingoni yo romdu hendi hata hawasuli hawaka kawasuli basemo vansi ya haho lonio surtout Marseille iyo timo vansi fanyu hazi manenge mo vansi fanyu hazi ya nkodo ile jokambe alelara ntosukuila sha wala wanru wanzo ikawa jahunu wadoni hakawacha bai shati wanru aduna rongo shaishi ntambi shao dabona ruhanje ntaize ntereza huwanama na uneke kwa nama wa hunduze ntere ya bati hunduna minao na bahiza zinduza hangu hauka mwanzo nje nstale hunu na bahiza zinduza hangu nafanya kwa katijala diwani ribono fisiezi la mimi na taha ya wonga mjo bonifisie na mina o zila ziluza hangu mjo profite bangu ziro ohe ziluza hangu zizingaro nuwa na bahiza na mina iharumi kuntineri hazizingaro habaka tunika mpaka timu averse mapesa manari ya basa nga mtungoli be kuntineri kamili ya mruha irenge hindi hajidemerde base ziluza hangu ajuka urumba zili mwamnaja ya ajuka ure mwamnaja hasababu kaya tikafanya hazi, tikafanya politiki, nuhunde mana na mradi. Shanja kafanya politiki, nitowe. Haka wawani kazi postole wa pia wako wajahuni kama pesa, imamu hazani. Kwa wajahuni kama pesa, shando mwambo, ndo uto hamba, havuruhola, havuruhola, ritangani, ongwa mwone, zefikira zahu kazo njema. Uja wala wanika ministry, wala wanika directory, wala wanika procurery, wala wanika zi azizo ntipi. Isi isi rinyeshi uwonze, ele fuvula hatu hindi. Surtu nda mada mwamida. Ele fuvula hangu hindi ime mwazali. Ranzi bala nidambi yu hata ranzi nga mina maha kume na shenda. Ranzi ezi ya mwandu, hata ezi ya vili, hata ije hundelo njaparu bandone. Njaparu chililia. Hata ije hundeleo. Tujogura lwa hitwa Marseille hasababu ndawe. Tujogura lwa hitwa Marseille hasababu ndani. Ngamzi juwa unyonti pia. Ili fuvula hangu hindi. Ike lewo ezi ya lewo. Tiba hizazimu nga joka useziwa. Alafu yone babi mimi na kanza nuhambia ukaya. Ntina zinjiza uhambia. Ekati nizoka reveye. Reveye bahusi wahaku. La muhahoru kuni uliyo bahusi wahaku. Usi uhaha kui mamuazali reweo lukuni ulio. Bako mori nwa tambi hao. Wana wako mori nwa tambi hao. La muha. Urende wako mori njema. Urende njema silobonze. Wangalie emerjansi inu. Ike mwafaka nasi. Rihunde manano mradi. Ruhushukurie. Rushukurie fikra inu. Ruhushukurie vaho. Hanja maujofa nyeko mori. Hanja maujofa urifanya. Gamlindo reponsi ya hangu. No wana ama, dali onga mjona haya ikati juhati pashia, na wana mtu pasha zentu zinu, ti juhati pashia, njabali ya, baishe, bidi ya mkata dipe, nenda na eleshe wana, wana ama. Gajon tambisha, tena gajon tandani, tena tuhubi ya zizia. Assalamu alaikum, warahmatullahi, wabarakatuh. Alaba mejinda zatu, wabida useni, holiho, ushilihu, eleza kiesi ya utosha, ama esujikayo hukaniyo, esujikayo ikambenu fukabisa, unga kushukuri ya unga, buna na wakati wa saate.